jana yake chairman mimi na mkuu wangu na watu wangu nimeleta shilingi milioni 10 kutumia state control ametuma 100,000 tunapigia makofi shilingi milioni 1,100 PS Kisturba IC Dangetani, how much? 50,000 Hiyo mazungumzo huko Nairobi yaendelee pale Bomas. Sisi tuko kazini. Mimi na rais we have no time. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale ili watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi ndio? Sasa wenye kuamua kura ni nani? Sasa simulimaliza. Si mtaamua tena tu nimesema. So wakuja tukutana kwa dope wakati huo tuonane huko again mambo ya handshake nusu mkate hiyo ni mambo ambayo hayawezekani hiyo ni ndoto ya mchana it's not possible sababu hawa watu wamezoea vibaya kutoa fujo wanaitwa naambiwa ketini sasa waje tuonge so wamejaribu kutoa fujo imegonga mawe nimeona mzee jana akisema si lazima tutoe watu kwa barabara hata watu wanaweza kuzuiwa kutoka kwa nyumba anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara hii watu wako Bomas ni sawa ni vizuri wapige story kidogo wapange pange mambo ya cost of living wewe unaendesha na rais serikali unaendesha in any case tumekubaliana hakuna handshake Number 2 wao sasa ndio tunangojea watangaze. Niliambia Kimani Chumwa kabla amjaanza agenda waje hii watu watangaze ya pili. Ya kwanza washasema hawataki serikali mkate. Sasa watangaze ya pili kwamba hawataki vita. Hiyo ya pili tu ikisha tik. Hiyo mambo mengine wanaweza piga story ya nini ya Kenya, vile Kenya itapanda itaruka nini nini. Lakini tunajua shida ya huyo mzee. Najua hata wewe unajua. Malizia ile shida yake kidogo tu ile alafu yeye atasonga. Hii watu wanakunywa chai ya kinaishungwa sijui ya kina Kalonzo hiyo chai na mandazi wanakunywa Bomas wanaharibu pesa yetu hakuna haja ya hii mazungumzo ama nyinyi mnataka handshake mambo ya handshake hawa watu your excellency walizungumza on 9 August 2022 na wakasema wazi rais ni William Ruto wewe ni naibu wake Hii mambo watu wanaenda kuketi Bomas kukunywa chai na mandazi na kutupatia bill ya serikali bure wanafanya nini? Now we want to ask hiyo mazungumzo there is no need. Tinga ni jirani yetu hapa. Akishinda nyinyi Nairobi mimi tutafunga na yeye kapsengere asipande najua hapa kwake asiwazumbue huko Nairobi.